itaenda kuwafula sasa. Mama kuwafula, kuwafula kabisa. Naenda mama kuwafula. Nina, leo nimeleta nataka tuwaambia watoto. Ninajua sana sana huyu mtoto. Ila zake zimenichosha. Na wewe unajua? Mimi sijui mzee. Chochote kwa watoto. Na wewe nani wewe unasikia wewe unatembea na msi kijana na nani? Sitaki kusikia hiyo maneno. Acha nikwambie hata jana nilijaribu kuongelesha na kitu. Mzozo wako. Tukio lilitusi hapa na akatoka. Na wewe mtu mwenye anajua maneno ni block. Na wewe ni msichana mkubwa tu mbadala kuelekeza wenzako. Mimi naye baba sijakataa. Nikuaita tukae chini ni wanilini waongeleshe. Mwingine anasema anaenda kuni, mwingine anasema anaenda maji. Sasa paka nikachanganyikiwa. Nitafanyaje baba? Nimeshindwa. Nimeshindwa. Pia atikutembea na pia hmm? Ndo najua kile yeye anafanya na mimi sijui. Rukia tumekuwa tunaye hapa sasa hivi kula lunch. Kwanza usizungumze. Wewe ndio unafanya vitu vya hiyo sana. Wewe ndio unaleta hiyo. Rukia nataka kukuambia. Ika mfano dada yako mkubwa. Dada yako ajihangaika kwa hii area. Mama mimi. Sasa wewe ukileta hii maneno yako wanasema tu wewe utakuwa malaya. Na hiyo tabia yako sijasema wewe ni malaya, lakini watu ndio wanasema. Mama mimi nimesoma, mimi ni msichana mkubwa sahi mama. Mama mimi pia mnipe uhuru wangu. Sili ya mama yanaongea na baba. Mimi wavulazimuaje? Utakuchapa kwa hivyo mama. Mama mnichape tu lakini wavulazimuaje? Ni wewe wavulazimuaje? Sikia mausia yangu. Umesikia? Mimi ni baba yako ama mnani? Mama baba wewe ni baba. Na unataka kufuata ya nani? Baba wafula ndio mimi nataka sasa. Na sasa unataka kufuata mausia na hata kama wafula. Mama baba mimi ni wafula tu sasa hivi. Wewe baba mimi umeletea msana. Unajisikia hivyo? Wafula ndio mimi nataka. Nasikia hivyo. Baba wafula ndio mimi nataka. Nasikia hivyo. Mimi kama ni mbona ni kwa sababu baba mimi nitaenda kwa sababu mimi naenda kwa wafula. Wani mboka mtaenda sanga. Mama hiyo mzee kwenda hapo sasa. Dara mama sasa. Dara iko jana na kuja nikiwa na majambo. Sasa imeisha. Afiki? Hapo jana na kuja na Acha alikuwa amenieleza muende mboka. Na mrudi mapema msikae huko. Mama tukae huko tunaidi kusaidia. Sawa. Nataka tukule mapema. Haya. Salama sana, mnaelekea wapi? Nenda sokoni mboga. Okay, poa. Okay, Aiso. Naweza niongee na Sara kidogo. Unaweza kuona flow kiasi? Sawa. Sara. Mariamu. Nzuri. Sasa Sara, kuna kitu sana nilikuwa nataka kuambia lakini ile nafasi huwa haipatikani. Sara. Unajua Sara by the way mimi nimekupenda. Umenipenda? Yes. Kwa sababu gani umenipenda? Sara, nikiangalia maumbile yako, unaona Sara. Labda ile msana nimejua. Unanijua vizuri. Sasa mtu kama wewe kweli ninasikia wewe ni mkora. Tumeishi na wewe. Wewe ni mkora sana. Kweli siwezi kupenda mtu kama wewe. Tafadhali Sara. Mapenzi si ati wewe usini kubiti ama jiwe. Sara bado ni mpenda tu. Mnipenda. Sikuwa rafiki yangu. Sio shida, lakini waje niende nikawaje. Nitakuletea report fast. Okay, sawa Sara. Nisikucheleweshe sana madam. Sasa unajua ninaenda. Okay, sawa. Bye. Kama iko. Habari ya masiku. Poa sana. Labda wewe. Ah, mimi niko poa. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuambia kidogo. Niambie. Unajua kuna vile nilikuwa nimekusingia kusorora, yani kwa muda nataka nipate at least chance niongee na wewe. But sijaipata chance poa. Nilikuwa nataka at least nipate kwa chance. Sikupata chance sio shida. Lakini unajua wazazi. Cheki fanye hivi. Sio tunaweza sinakujaje hapo. Hapana, elewa tu kweli wazazi. Unajua sisi tungali, alafu sasa mambo kama hiyo unajua wazazi tayari huwezi ruhusu. Kitu kama wazazi, ya wazazi iliisha, sasa unajua. Hapana, si unajua mpaka lazima tuwaheshimu. Yaani heshima pia ni sawa. Unasemaje sasa? Mimi nimekuja vimekoni. Ndio tumesema tafadhali Thursday sawa. Sawa, wacha niende nifike kwa mboga, alafu nitarudi baada niko na nafasi tutaongea sawa. Sawa, ni kwa. Haya, good night. You too. Good morning, I'm coming. Yeah, and I'm going to work. Okay, quick. Sara. Hey. Sara, what are you doing? What? I'm going to go to the car. Go, Joe. I'm going to go to the car. Yeah.
Baba, mimi kwa kula simu wangu. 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 Baba, mimi kwa kula simu wangu.